Unasimama pale pamoja. Huyu kuna mbaya utarara tena. Kuna mbaya utarara. Hey, Niliuza zamba langu kwa sababu ya walembo. Walembo wa Nairobi wanapenda pesa. Huyu yona. Sababu ya warembo, warembo nairo, wanapenda pesa, tulikozana na wawaidi. Sababu ya warembo. Hey, wanye kisusa da. Tulikozana na wawaidi. Sababu ya warembo, mapenzi ya digitali, na umaru yangu, itu sisa vuchivu. Sababu I want to see a chocolate. Siyo ni pesa uko nayo. Kwani unataka kurudisha pesa? Mtu arudishangi pesa. Ah, good. Onja tumaji. Wacha aniambie kwanza. Hapo vipi? Onja maji kwanza. Tu akupata wapi hapo kwa TikTok? Naitwa nani niambie? Niandika Mas Wonder. Bae jayere utaniona live and direct. Wapee namba watume kwa kitu. Hebu wapee namba live. Kama kuna namba yako ya simu, wapea life and direct. Yeah. 07 94 yeah. 40 387 Epo rodea 07 94 40 387 Epo weka ile ngoma mocha pali ya mwisho ile kazi ya wedding. Si mchezo. Choki chomeka unaweza fe. Kazi ya wende, kazi ni ngumu sana. Usipoka chonjo, naweza kwenda mbinguni. Kazi ya wende, kazi ni ngumu sana. Usipoka chonjo, naweza kwenda mbinguni. Hapo vivi? Fresh kabisa. Uuzie wa wedding chocolate ya matoto. So guys, Kenya wapeitaji? Angarau wa promo.